Mimi kwanza nichukue fursa hii, watu wa Githurai, ni washukuru sana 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 eh? Kwa vile mlijitokeza kwa wingi na mkapiga kura na mkatusaidia tuunde serikali. Sini hivyo? Na hii serikali sasa tunataka ianze kazi. Mambo ya siasa mingi ya kuingiliana ya matusi hatutaki. Sini namna hiyo? Na mnajua watu ya Githurai, mimi niko na deni na nyinyi. Deni ya mambo matatu. Ya kwanza ni soko yenu hapa tujenge. Sini kweli? Ya pili ni barabara hii tuhakikishe tumeifungua na tumalize. Sina namna hiyo. Na ya tatu ni maji. Na hiyo tumeahidi hata huko tulikuwa kwa mazishi ya kwamba hivi karibuni, kwa sababu tunataka tuungane pamoja na governor wa hapa Waititu, tuungane na governor wa Nairobi kwa sababu ya upande ule mwingine Sonko, tukuje hapa tupange hiyo kazi. Baada ya miaka mitatu tunataka kuona hiyo kazi imekwisha kabisa na watu waendelee. Sini hivyo? Si ahadi ni deni? Ya? Na lazima nilipe. Sini namna hiyo? Asante ni sana. Kwa heri ya kuonana. Shukran sana. Asante.